katika safu ya biashara, kampuni za mawasiliano ya simu zinazotaka kuondoka katika soko la humu nchini zitahitajika kufahamisha halmashauri ya mawasiliano hapa nchini CA. Hii ni miezi sita tu kabla ya kufanya hivyo. Hivyo ni kulingana na rasimu ya kanuni mpya zilizopendekezwa na ambazo pia na kampuni ya mawasiliano ya simu pia zitahitajika kuwafidia wateja kukitokea hitilafu zinazowagharimu. Halmashauri ya mawasiliano hapa nchini imesema madhumuni ya kanuni hizo mpya ni kuwalinda wateja. Kampuni ya mawasiliano ya simu inayonuia kuondoka katika soko la humu nchini itahitajika kuijulisha halmashauri hiyo na wateja wake miezi sita kabla ya kufanya hivyo. Aidha, halmashauri hiyo inasema kampuni husika zitahitajika kuwafidia wateja wao kukitokea hitilafu. Wananchi na kampuni za mawasiliano zina muda wa miezi mitatu kuwasilisha mapendekezo yao kwa halmashauri ya mawasiliano hapa nchini. Kwingineko, shirika la fedha duniani limesema kuna matumaini ya ukuaji wa uchumi wa nchi hii, likisema litatoa makisio yake ya ukuaji mwezi ujao. Kulingana na mwakilishi wa shirika hilo hapa nchini, kuna vigezo vya kiuchumi vinavyoashiria ukuaji. Kwa upande wake, wizara ya fedha inakisia uchumi wa nchi hii utakuwa kwa 2.5% kutokana na athari za janga la COVID-19. Hatimaye, sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Nyandarua imepigwa jeki kufuatia ufunguzi wa kiwanda cha maziwa kilichogharimu shilingi bilioni moja. Kampuni hiyo kwa jina Ziara Dairy itawafaidi pakubwa zaidi ya wafugaji 6,000 katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Francis Kimemia ametaja ufunguzi wa kiwanda hicho kuwa hatua muhimu katika upanuzi wa sekta ya ufugaji katika kaunti hiyo. Tunaona kwamba maziwa ndio chache sasa. Wananchi mulete maziwa na muone kwamba maziwa ni safi. Hii itakuwa ni mlandi ambao pia watakuwa na mlandi wa kusaidia na kufundisha farmers wetu hawa 6,000 ambao watakuwa majiunga na hii cooperative kuwafundisha kutoa maziwa safi na maziwa ambao haijawekwa uchafu hata kidogo. Apps. Meneja mkuu wa kiwanda hicho James Kamau amesema waliamua kuwekeza katika kiwanda hicho ili kuwaepushia wafugaji hasara. Apps. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.